si ua mbuyu, ukisimama wima katika umbo lake la kipekee linalovutia. Urefu na upana wake unavutia macho, huku ukitoa kivuli na kulinda mazingira kwa mizizi yake mirefu na huzuia mmomonyoko wa udongo. Kwa mujibu wa wataalamu, miti hii inaweza kudumu hadi miaka 5000 na ina uwezo wa kukua na urefu wa mita 30 na kupanuka hadi mita 50 mduara. Lakini licha ya muundo wake wa kuvutia na thamani yake, miti hii ipo hatarini. Ziara yetu katika wodi ya Mnarani katika kaunti ya Kilifi, ambapo ni mazingira asilia ya mamia ya mamiti ya mbuyu, inatufikisha kwenye nyumba ya Mwanajuma Athumani Makuzimu mwenye miaka 67 anayejulikana kama Mama Neti. Hiyo mibuyu sasa inakatwa na tupatia challenge. Sijui ni biashara gani, lakini hii naona watu wanadharau haya mabuyu, lakini mazuri. Anasambulika kijijini humo kutokana na ujuzi wake wa kutengeneza mabuyu. Mabuyu ni neno la Kiswahili. Mabuyu ni aina ya pipi za kiasili zinazotengenezwa kwa mbegu za mbuyu na ambazo hufungwa katika vifurushi vidogo vidogo na kuuzwa kwa wapendao pipi. Hapa tayari nakukaribia kuwa sasa. Hii sukari kwa sababu nimeweka maji sasa, huwa nataka itokote kidogo. Kwa sababu ikitokota sana inashika. Ikishika wakati ukiweka mabuyu yanakuwa magumu. Lakini haitokoti sana, kidogo tu hivyo alafu naweka ndio inakuwa soft. Biashara yake ya mabuyu hata hivyo imo hatarini. Mibuyu inalengwa na wafanyi biashara wanayouza ili kujipatia faida. Hata juzi niliona nikiwa pale Mkoroshoni. Nikaona huo mbuyu na buruto unaletwa hapa feri. Sasa naona wanatupunguzia kazi, lakini si sawa. Kwa sababu hii mibuyu yenyewe mwanzo kiasifikia hapo huwa iko na muda mrefu. Faida ambayo wenyeji hawanufaiki kwa vyovyote vile. Gunia alikuwa kwa tunanunua 500. Hii bandali unauziwa 300. Sasa hivi hii bandali ni 700. Tena haijatengenezwa. Tunaondoka hapa na kuelekea kwenye shamba lingine. Njiani tunakutana na meli inayosafirisha miti ya mibuyu. Juhudi zetu za kutaka kuwahoji wanaosafirisha miti hiyo ya thamani zikaambulia patupu. Hakuna yule aliyekuwa tayari kutoa maoni. Tuliendelea na safari yetu. Baada ya muda mfupi tulikutana na miti hii ya mibuyu ambayo ilikuwa imekatwa. Miti hii ilikuwa kwenye shamba la mzee Katano Mwadziro mwenye umri wa miaka 70. Tulimuuliza kwa nini aliamua kukata miti hiyo ya mibuyu. Asubuhi tu ya kama kitu saa 3 ndo vijana wakaja hapa. Walikuwa kukaribu wa 4 na mzungu mmoja ambaye ndiye mwenyewe huyo alikuwa akitafuta hemi. Huku kwangu ilikuwa kama ambaye hawataichukua. Lakini baadaye ndo wakaja kaniuliza, sema tahii yako tutaichukua. Yangu naye wakichimba, wakichimba na kuilalisha, kuilalisha. Wakaja na huyo mtaalamu wa ile miti. Akaizunguka huyo mzungu mwingine. Ndo wakaambia hii miti tutamlipa huu mzee, lakini hatuwezi kuibeba, maanake imepitwa na wakati, imeumia sana kulingana na vile imeketi ule muda. Na kwa manufaa gani? Wajua pesa ni shetani. Tulikuwa kama tumefamiwa ghafla. Ilipokuja hiyo msema kuwa tutataka hii miti tununue, utanunua pesa gapi? Pesa hii, ile pesa uliyoambiwa, ni pesa ambayo hujawahi kushika kwa siku nyingi. Waona ni pesa. Sasa hiyo ilikuwa kwa ghafla. Wao waliniambia kwa hii yako ni sezi ndogo, tutakupatia shilingi 30,000. Ni taswira sawia kwa Patrick Maguza Kai. Kwanza walikuja wao maagent, baadaye sasa wajua kuna utapeli ambao ulikuwa unaendelea. Kwa sababu yule mwenyewe, wajue uzuri angekuja yule mwenyewe. Kwa upande wake alipokea shilingi 100,000 kutokana na mauzo ya miti yake, tofauti na mzee Katana ambaye alipata shilingi 30,000 pekee. Walituada kwa sababu wajua walikuja na lugha tamu kwanza. Sio wao mwenyewe lakini yule agent, kwa sababu kama alikuja anatuambia kama hii price. Okay. Baada ya muda tulikuwa kama tumemwambia kama 200,500, yeye akatupatia 100,000. Wanasema kwamba walitaka kuondoa miti hiyo kwa lengo la kupanda mimea mingine, lakini je,
wanafahamu thamani ya miti hiyo au athari zake kwa mazingira. Kwa kusema kweli, sisi wenyeji wa huku hatuioni faida. Manake faida yake ni za mabuyu, na kutakuja vijana kwambie nayataka haya mabuyu. Haya ukiyashukisha utanipa pesa ngapi? Nitakupatia kama 100 hivi. Zile mabuyu zenyewe, kuna hizo mtembe zake hizo, unaweza hata weka kwa mboga zikakuletea ladha nyingine. Isingeuzwa kwa sababu naijua umuhimu wake. Hata mabuyu ni chakula tena kizuri sana. Unapokula mabuyu sana kwa wingi unapunguza mafuta kwa mwili. Kwa hivyo mimi as an individual singeruhusu mabuyu ikatwe. Tunamtembelea mzee wa jamii ya Giriama anayetusimulia historia ya kitamaduni ya miti hii. Ni muhimu sibagwe. Miti hii ni muhimu, haifai kukatwa kwani inaleta baraka. Unaweza kutoa dua zako chini ya miti hii na Mungu atakusikia. Mulungu naye anakupa. Anasema kwamba kulingana na tamaduni, mtu anatakiwa kushauriana na wazee kabla ya kukata miti hiyo ya mibuyu. Were makenda. Mababu zetu walisalia miungu wakizunguka mibuyu. Nguvu zake ni baraka kwetu. Ni baraka kwehu. Wazee pia wangefanya matambiko chini ya miti hiyo kabla haijakatwa. Sasa tumekataa mila, tumekuwa watumwa. Kila kitu tunasema ni takataka. Sasa hata sehemu tukimwambia mbuyu usiuze ni kitu muhimu, anakuambia mimi nataka kupanda mahindi bwana. Hii inamaanisha ukataji wa miti hiyo kwa lengo la kufanya biashara ni mwiko. Lakini wana mazingira wana maoni gani kuhusu ukataji wa kiholela wa mibuyu? Ukataji wa miti hii unaendelea licha ya marufuku ya kukata miti ya kiasili. Waziri wa mazingira Soipan Tuwei amewatahadharisha wanaojihusisha na ukataji wa miti hiyo. I have with immediate effect instructed the Kenya Forest Service to cancel the movement permit that had been issued to allow for the transportation of the baobab trees pending a comprehensive assessment of this case. Kufikia sasa wakazi hawana taarifa kuhusu thamani ya miti hiyo kwenye mazingira. Kwa nini kama ni mimi hii minazi watu wanaelimishwa, mikorosho wanaelimishwa, kwa nini kama miembe watu wanaelimishwa, kwa nini kama huu mbuyu kwa nini hawaelimishi watu umuhimu wake? Unajua inaleta zogo. Kwa sababu gani hii zogo inakuja? Kwa sababu hatukuelimishwa umuhimu wa mibuyu. Na mbuyu kama uko kwangu, mimi have the right, kama nisiutaki mimi nautoa. Lakini wajua wangekuwa wangeelimisha watu pia, apart from hiyo miti mingine pia waelimisha watu kuhusu mibuyu. Iwapo hatutajizatiti kukomesha ukataji unaoendelea wa miti hiyo, athari yake itakuwa mbaya zaidi kwa vizazi vijavyo. Nakataa kabisa, katakata kabisa. Manake sasa wazee wetu wamesema tutunze hii mibuyu na iko na maana nyingi sana juu yetu. Sera na sheria zinafaa kutekelezwa ili kulinda mti wa mbuyu ambao umeenea katika eneo la pwani na ambao sasa unakabiliwa na tishio la uharibifu wa binadamu.